Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, hiyo ni fence nyingine mpya kabisa ambayo imepatikana hapa maeneo ya Nyamongoro, Mwanza. Ndipo tumefika, tumetia kambi, tumejaribu kuanza kuisafisha kama unavyoweza kuona hapo. Tunavyoendelea na plaster kwa ndani pamoja na kuhakikisha nguzo yetu, plaster zetu zinaonekana quality kabisa kama unavyoweza kuona kwa mbali. Ndo plaster ya fence kama unavyoweza kuona hapo, inavyoweza kusafishwa nguzo kwa standard, kipimo safi, muonekano mzuri, plaster iliyonyooka na imara kabisa, yani coalition nzuri kabisa ambayo tumeweza kuitumia katika plaster hii. Kama unaweza kutazama unaweza kuangalia kwa mbele jinsi tunavyoweza kungalishia nyumba, kama unavyoona plaster inavyozidi kung'aa, kama unaweza kuangalia. Mtazamaji, usisite kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu, pia usisite kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili uweze kupata video nzuri za ujenzi ambazo unaweza kujifunza kupitia platform yetu. Pia kama una maoni, ushauri, unaweza kutupigia, namba zetu zipo hapo, tukakushauri juu ya ujenzi, tukakupa ushauri wowote. Na sisi ukituhitaji popote pale tunafika. Popote pale tunakufikia, kama hapa tulipofikia ni Nyamongoro, Mwanza.